baba atakuwa. Sasa unaona baba hakukua. Sasa inawaambia hii Kenya itakuwa inaongozwa na kabila mbili, Mkale na Mkikuyu. Na sasa mtakasirika na hivyo ndio itaenda. So mimi nitawaambia tu poleni, lakini hiyo hii ni maneno ya Mungu bwana sika. Oya, mtu mwingine akuje aingie hapa ndani aendelee na hiyo. Anikimalizie, wacha nibalizie. Nitakupiga bure. Nimeacha. Mimi sio speaker. Nitakupiga bure. Nikimalizia, wacha ni. Kanaongea mbaya. Bora speaker. Bora speaker nikimalizia kwa hii mada ya tatu. Kuna yeye jana tulisikia Ruto akiwa anaambia watu, akiwa anaambia county commission wa Baringo. Alikuwa anamwambia aende akite hama huko kwenye shule zimefungwa zifunguliwe mara moja. Bwana Spika, unajua kuwa kama kiongozi, ukiwa kiongozi wa mahali, hakutakaji unakuwa mtu soft. Saa zingine ili kazi ifanyike, lazima ukuwe mtu kama dictator. Sasa Ruto hakuwa na direction wale watu. Alikuwa na wapush to their limits, ili wahakikishe kazi imefanyika. So Bwana Spika, ile kwenye mimi naweza sema ni moja. Hata saa hii, wacha ni kuambie kitu moja. Hii maneno yenye mnaleta hapa kwa bunge ama kila mahali, ati hii kabila yenye naongoza ni wawili, Kikuyu na Mkale, nani chunga? Hii nakwambia free. Usikia hiki tuna uchungenye tuko na hii nakwambia free. Na kama sasa kwa mimi ningekupiga mangumi, hii nakwambia wallahi ningekupiga mangumi. Hii nakwambia ukweli. Hii maneno yenye mnadharau Raila. Hii maneno ya kudharau Raila ikwetu huko Kiambu na Eldoret, lakini sio hapa kwa bunge. Amo endu weka Wakikuyu chini, waambie usikuje tuambie hapa. Haya, bora speaker, nikimalizia kwa hii ya tatu. Nilikuwa nasema bora speaker, hii ya tatu nilikuwa nasema hii account commissioners, hii account commissioner bora speaker, ili kazi ifanyike lazima mtu akuwe kama dictator ama uongee ili usikie kwa bwana speaker. So ndio kitu nyingine ningekuwa na propose kwa serikali ama kwa hii government ya Ruto. Akuwa mtu mwenye banda anapusha viongozi au civil servants to their limits ili waweze kufanya kazi vizuri. Na bwana speaker, nikimalizia, nataka niambie ndugu zangu bana, hii kitu inakuwa utamu ya siasa. Hatuwezi kuwa side moja bana. Lazima nuru ongee aka tuongee siasa kuwe tamu. So usiweke kwa roho, weka kwa mapua, wewe upeleke nje bana. Aya, hiyo ni maoni yake, usimcrucify, ni maoni yake. Hata wewe leta hiyo maoni yako hapo, hiyo ni maoni yake, don't crucify him. Aya, next, ule atachangia, nitapeana namba. 1 Nur, 2, 3,